Okay. Ikayo hapo ore. Kwa kiti. Gete ine uikari de. Gete ine. Gete ine uikari de. Hakuna. Hakuna. Haya simama tu hapo. Wameroha. Wana sifiwe. Ine kagushi ya toka tu. Kaa pale. Haya, kalia mahali unaweza pata. Kaya hali ogion hao ikari. Kwa nini mekalia? Nika tu uikari de. Kwa sababu, kuna nafasi. Na kwa wakati huo mwingine hende yeweke hakuko nafasi atima nafasi barikieni uramiwo yatafakari hayo.